Visa status. Is that yeah. One? Oh yeah, oh yeah. Ni aje mambo vipi washikaji zangu? Oh, jasi. Hii ni Arusha Online Radio. Na nyinyi washikaji zangu sana, unanielewa? Kweli. Nikaona nini? Watu wanapata sana maajali hapa na pale. Aseni mobu yo mambo. Ni situation ndivyo kwenda na nini? Kweli. Basi nianze na wewe hapo mshikaji wangu. Ya, mimi naitwa Lani, of course, natokea mtaa kwa mrefu. Sijui. Mwenzangu hapa hivi naitwa Arnold kutokea kwa maretu hapo chini. Ehe, mshikaji wangu mtu hapo nyumbani ni aje? Ajali ilitokeaje kulikuwaje mpaka ukapata ajali? Ilikuwa ni nini shida ilitokeje? Nini kilisababisha mpaka ukaona umepata ajali? Ah, ilikuwa tu ni majira ya usiku hivi. Tulikuwa tumetokea mtaa nini, tunaelekea hapo back town hivi town hapo Florida bali. Sasa katika moja mbili nini? Kuko kuna shimo kwenye ile roundabout na tukua mwendo kasi sana. Roundabout ya wapi hiyo? Florida bali. Ya tukua mwendo kasi sana. Ila katika ile shimo kuko kuna mora mpale nini. Saide mora mundo ikasababisha ajali kutelelesha tai. Lakini tulikuwa tumefuata sheria kuzunguka roundabout tusike fata ajali. Kwa hiyo chunga shida ni sheria. Ni sheria kikweli. Kama tumetoka na azimu. Azimu fulani hivi tunajitoa kitu. Yani Arusha kweli. Hii tagadu gani kwa sheria ndio kila kitu barabara. Mtu azingatie sheria. Yeah, of course sheria ni muhimu. Ni muhimu pia lakini sasa kizingatia sometimes sasa hivi watu tukivaa ma element yanakuwa mazito kweli yani. Lakini uone kwamba element inaweza kusaidia kama ukiumia au labda ukanyaga kichwa na gari kama umepata ajali ile na una element unaona utakuwa umesaidika kiasi. Yeah, element inasaidia of course. Element inasaidia sana. Lakini kama unavyojua vijana wa sasa hivi, vijana tukisha mambo zetu kiukweli mambo ya element na anakuwa ni mazito tena pia element afu inachoshajosha. Yaani element ukivaa hivi bro. Yaani lile kuna lile li kama li tinted pale mbele ile unaweza kaiweka hivi kashuka ikaweka tena ikakuzuzua rodi ikawa ni kwere tena ikawa ni kwere. Lakini mimi ninavyojua kama umeangalia hata washikaji wengi wanaofanya mambo ya bike hapa Arusha sio wanavaa helmet kwa sababu gani? Hata kama napakia mimi kama mimi ukinipakia naomba helmet kama una basi mimi nitaomba. Yaani kama nyinyi hamtaki kutumia, yaani mimi kama mkabiria nipatie, si ndio? Nipatie. Ninachezea viatu vya matairi. Nikichukua viatu vyangu vya matairi, lazima nipige na nini? Na helmet zangu na gari za miguuni. Kwa hiyo mimi ninachoshauri labda ni kuwa poa nini? Au unaonaje sana huko? Hapendelei mambo ya helmet. Kabisa. Hawapendi. Hawapendi. Kwa hata abiria wenyewe wana support kwa mbali. Yaani hata wa Tanzania mnaotuangalia of course mnaelewa kwamba wewe mwenyewe ukienda unaenda kwenye kituo cha toyo una kwanza mambo ya element na kwaga hamna. Yaani ni mara chache wachache. Yeah, ni wachache sana. Hapo mzee ametuma, yaani mzee msta, mtu mzima anaosikia na siku mwanza. Unajua sasa hivi kuna watu baadhi yani wanajua sheria, kuna baadhi mwingine anakuja tu nipeleke sehemu fulani, nipeleke sana hadi cha kushinga vipi. Anarukia. Wewe unajua bodaboda wangapi wenye driver license za bodaboda? Wangapi unaofahamu na wangapi unaofahamu hawana? Kiukweli ale ni katika asilimia mia ni labda 70 wako ile nazo. Sabini? Sabini ya wana. Selazini ya wana. Kwa hiyo therapia ya driver license mbishida. Ni kwa sababu unajua nini? Toyo saivi ni kama ni ajira saivi. Kwanza ni ajira of course. Ni ajira ambao mtu anatoka darasa la 7 bro, ana mahali pa kuelekea, anaamua kuchukua toyo na kuo. Sio kwamba anapenda. Kwa anaingia kwa sababu kutokana na labda wazazi wetu kwa sasa hivi. Mzazi unatoka labda la 7. Ukishatoka la 7 ndio imeisha. Yaani wewe nyumbani inabidi of course uame. Au kama uame unabidi ujitegemee. Unaenda wapi sasa wewe umetoka la 7? Elimu yako bado ni ndogo of course. Elimu yako changamsha ubongo wako chapchapu. Yeah.
nifanye nini? Niingie kwenye ufundi toyo nijifunze, niingie kwenye udereva, niingie kwenye ufundi wa nyumba. Yaani kwanza maufundi yenyewe achana yaani ukiweka kwenye swala la ufundi ni swala ambalo linahitaji na connection. Asa imagine umetoka la saba, umetoka form 4, umemaliza jana mwaka jana labda shule leo uko nyumbani. Connection una. Mzazi ndo kama amekutelekeza. Of course niangalie mimi. Mimi nimemaliza form 4. Nimemaliza form 4 dadai. Nimemaliza form 4. Nilikuwa inanibidi niende chuo lakini kwa sababu ya doa kona. Yeah, hali ya nyumbani livu. Kabidi tena ni chili home, sina pa kukimbilia. Nikaamua kuchukua tu, nikachukua nikaamua. Ndio kuna matukio sana mshikaji wangu. Ndio kuna matukio lakini asa imagine darasa ambalo lilikuwa linakuwa na matukio mengi sana. Labda ya kula vitu majani, manini. Tumefaulu karibia wote yani ndo. Kwanza mwalimu wa taaluma alienda kupewa cheo. Of course kama ananiona anajua ameenda kupewa cheo kwa sababu ya darasa letu ambao walikuwa watukutwa wasikilizi. Ni kwamba ya sheria za shule nazo ni nyingi, of course mpaka wanafunzi nao wanashindwa kuzinanilia. Kwa hiyo nilivyotoka form 4 nikaamua kuchukua pikipiki. Kwa hiyo mambo ya leseni pale kiukweli sikupatika ku ya. Kwa hiyo mtu akupatia leseni ukaenda darasani kufunza au kaweza kuwezeshwa kaenda chuo. Bado matokeo yanakurahisisha, unaweza kaenda chuo. Ya matokeo yako sawa kabisa na azim, lakini pia mimi ni msanii of course. Kwa hiyo unaweza piga mistari ya nafanya ya nafanya. Unaweza tupa kiasi vionjo kama unaweza, si ndio? Ya. Chana tu mbona ni poa. Baby come to my bedi. Yeah yeah. Joto washa feni, yeah. Basi back to the matter, suna nipa chochote nataka. Ya hiyo ni kwa uchache sana, kwa uchache sana. Akaunti yangu iko YouTube of course, mnaweza mkaenda tu mkatusapoti. Unatumia IG gani? Yeah, YouTube, mimi Facebook unajiita Lani Boy. Lani Boy, nafikiri Lani Boy OG. Alafu Instagram pia natumia kama Lani Official. So unaweza ukaja pale pia YouTube unaweza kuna ngoma nimeshafanya pia na YouTube kwa kuwa nilibadilisha jina. Nilikuwa mwanzo naitwa Neylan lakini sasa hivi najiita Lani. Ile Neylan nimeitoa Ney afu nikaweka tu Lani of course. Na umepiga Konde Gang. Yeah, yeah, of course. Konde Gang. Yo, of course. Mkubwa Konde Gang akikuona chui mwenyewe au sau anaitwa. Of course, yeah. Yati mwenyewe afanye maamuzi ndio. Yeah, yeah. Wasanii ni wengi jamani, of course tunafurahia sana sasa hivi kuwa na lebo nyingi. Lebo tunapenda pia zijarusha pia tunahitaji support of course, tunahitaji support. Yeah, watu waangalie jamani, kuna Meja pia hapa, Meja Fire pia tuko naye hapa jamani. Ni producer ambao kwa Arusha. Kwa Arusha tukizungumzia baada ya miaka kadhaa mbele. Tutakuwa tunasema mengine. So tunaomba tu msupport. Nenda hata YouTube kaandike Meja Fire. Meja Fire unaweza ukapata ya nenda Meja Fire au Lani Official unanikuta pale, una support music. Nenda pia kaangalie YouTube hata Meja Fire. Utakuta ngoma zake pale afu tatuwekea tu comment pale taruka naye. Ndio. Yeah. Wape tenda kionjesho kingine kama unaacha YouTube hapo ili wajue kwamba ni kweli, ndio? Yeah. Kama unaweza sawa. Yeah, kuna hii hapa. Ni ngoma ambayo ilikuwa nyuma tumeifanya, ilikuwa na mwanangu anaitwa Kingdom. So unaweza tukaenda YouTube kaandika Kingdom featuring Neylan kwa kuta Only You. Ni bonge la dude ameproduce fire. Yeah. Looking for you. Toka chini mpaka leo tuko juu mami, cutie like you. You make my dream coming true. Umenika kwenye kichwa mpaka nahisi unanita. Yani kila dakika nachotaka mami unani vile umenikaka mami kwa kichwa. Yeah.
Konde gang au bado ukitaka kumuita. Yeah, Lani official. Nataka kwenda hapo Konde gang atuwakilishe watu wa Arusha. Of course. Sugar to the world, man. Sugar to the world, yeah. Hiyo ni Arusha Online Radio. Na ndio tuko na boy wangu hapo mmoja Lan official. Yeah. Na nashukuru sana Lan official kwa kupiga interview na mimi hata kama ilikuwa ni. Yeah, nashukuru sana. Nashukuru Mungu akubariki. Of course. Tutakutupia kitu hapo YouTube. Yeah. Tuambie watu waende hapo Arusha Online Radio. Mka subscribe jamani. Yeah, mka view jamani, tu support muziki mzuri. Yeah, tuna muziki mzuri of course kaskazini lakini yeah. Wanatufinyia hapo Dar es Salaam lakini hakuna noma mtoto yeah. Tatoboa tunafika. Tatoboa, yeah. Of course sasa, bro. Sasa man usiwe na siku njema. Yeah. Sasa pull up man. Radio.